wazazi ni wawili, waliozaa ni wawili, ni baba na mama, lakini mlezi ni mwanamke peke yake. Wanaume wengi tunajua kuoa, hatujui kutunza familia zetu. Watoto wengi wallahi wanalelewa na mama zao, kula yao wanajua mwanamke, kuvaa yake mwanamke, anahangaika na mtoto. Huyu bwana kazi kupendeza, kazi kuzurura, kujifanya anafanya kazi, kutoka kwenda huku na kule, pesa zenyewe anazoacha maisha. Sasa hivi mzee wa buku jelo, buku tano, hata 10,000 sasa hivi kutwa haitoshi katika maisha sasa. Na bora awe hana anacho. Hali nyumbani kwake, asubuhi anarauka saa 11 alfajiri, masupu uko wapi? Anakunywa masupu uko wapi? Kwenye mahoteli na marafiki zake. Mchana anakula huko na mapiza na mabiriani, akirudi kashiba. Watoto wake dagaa mchele, dagaa wakauzwa wapi, wa Kigoma. Nyinyi ndio mnapata taabu, sisi tunajua. Na ndio maana mimi vita yangu kubwa, mimi nakataa mwanaume kuongeza mke ikiwa hana uwezo. Na wananichukia kwenye hilo. Na wananisema, na wanasema mimi nimeshikwa. Jamani, nasema nimeshikwa. Na mimi nawaambiaga hivi, asipokushika mkeo unataka ushike na nani? Mimi ninawajua watu, tena ni viongozi wa dini baadhi yao. Wake zao wananipiga simu wanalalamikia maisha. Anaomba school fees, anaomba hela kula. Sheikh, mimi ni mke wa Sheikh fulani. Siwezi kutoa aibu za watu, na mimi na aibu zangu. Hasa mpaka najiuliza, kuna haja gani ukawa na watatu na wanne? Fahari tu, lakini wanawake wanapiga ndefu, wanashinda na njaa wanawake. Wanawake wanatafuta wenyewe riziki, tunayajua. Kuongeza mke wa pili, watatu, wanne ni sunna, ni sheria ya Qur'an, lakini kuna vigezo na masharti. Kwanza uwe una uwezo wa kumlisha na kumvisha. Huyo mke mmoja Mtume anasemaje? Manistataa minkumul ba'ata falyatazawaj. Mwenye uwezo katika nyinyi na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Ndoa itamfanya mtu macho yake yatulia na utupu wake uhifadhike. Wa man lam yastati', na asiyeweza kuoa, huyo mmoja wa bachelor, fa alayhi bisawm, ashikamane na ibada ya funga. Fa innahu lahu wija, ibada ya funga itamkinga na madhambi na maasi. Huyo mmoja tu kama huna uwezo, Qur'ani na sunna vinakwambia jizuie. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. وجزويه نما اوو نما تشافو wale waliokosa uwezo wa kuoa mpaka pale Allah atakapowaletea katika fadhila zake. Kwa hiyo watu leo wanachukulia kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne ni fashion. Si fashion, ni sheria ambayo ina vigezo na masharti. Miongoni mwa vigezo na masharti, uwe na uwezo wa kulisha na kuvisha. Mtume anasema ukimlaza mke wako na njaa siku moja, au mtoto wako, kafa bil mar'i ithman an yudayya biman ya'ul. Mtu anatosha kuchuma madhambi ikiwa ametelekeza familia yake, ni madhambi matupu. Tumeelewana kina mama? Haya. Baada ya kusema hayo, tutaweka, mimi nitafikiria pale tutakapopata fursa. Sasa na tiketi ya mkononi na kuja mimi. Jamani, nataka nijue kitu fulani katika haya masomo. Atakayepatia ndo riziki yake. Tunagawa vitabu. Hivi vitabu ni kuna kwambie ni Suratul Talaqi, si kitu gani, na tafsira Kiswahili. Kwa hiyo tafuta usome, usiweke ndani, ili mradi fungua Suratul Talaq. Ni sura nzuri sana, inaeleza mambo yenu kina mama. Soma. Unajua Suratul Talaq inasemaje? Mcha Mungu, ngoja niwape faida ya mwisho kina mama. Au ni siwapi? Kina mama, nikupeni faida ya mwisho. Suratul Talaq inasema mume akikuacha hali ya kuwa unanyonyesha, akulipe kwa kumnyonyesha mtoto wake. Ni mnajua hayo? Piga mpunga mama, mwambie weka mzigo hapo na mnyonyesha mtoto wako. Suratul At-Talaq inasema mwanaume akikuacha ili hali una mtoto unamnyonyesha, mtoto ubini wake unakuja kwako au unaenda kwa babake?
Mambia bwana mimi ili kumnyonyosha mtoto wako nahitaji supu. Nahitaji nini, nahitaji nini. Hapo weka 20,000 kwa mwezi. Kwenda kwa, kwa siku. Nimeosha mtoto wako. Kakata. Qur'an inaruhusu amchukue mtoto wake akamtafute mwanamke kumnyonyoshia. Naam. Najua wewe ukubali mama maskini na huruma, si ndio hivyo? Ndio ukasome suratul talaq ujue. Na wanaume hawajui. Lakini ikiwa ni mkewe umejifungua unanyonyesha mtoto, ni mkewe usidai. Hiyo mpaka kuache jamani. Sawa jamani? Eh, kwa hiyo vitabu tunatoa inshallah mtapata watu wote biidhnillah ta'ala. Tuseme inshallah. Sheikh, umesema sheria ya kuoa wake wengi ni lazima uwe na uwezo wa kimaisha. Je, wale wanaume wanaosema wana uwezo wa kinguvu za kiume wameipata wapi? Swali. Sheria ya kuongeza wake. Anasema lazima uwe na uwezo wa kulisha na kuvisha na malazi. Sasa wale wanaume ambao hawana uwezo wa kulisha wala kuvisha wala malazi, wala nguvu za kiume tu, hao vipi? Hao bado kigezo moja wapo cha kuoa wamekosa, kwa sababu albaata man istata'a minkum albaata falyatazawwaj, mwenye uwezo katika nyinyi na aoe. Hii baa maulama wa tafsiri, tafsiri aina mbili: uwezo wa kulisha na kuvisha na malazi, na uwezo wa pili huo kuwa na nguvu za mwili. Sawa kina mama? Sasa ukipata uwezo mmoja wapo, uwezo wa pili huna, hujatimiza vigezo na masharti haya, hebu chukulia wewe tajiri wa nguvu za kiume, huna mbuni, pangu pakakutia mchuzi, mtoto wako atakula nini? Atakunywa nini? Atavaa nini? Jamani, tumeelewana eh? Lazima nguvu zote zipatikane, nguvu wa mfuko na nguvu wa nguvu ya mfuko, nguvu ya kimwili na kimwili. Naam.